Ugonjwa huu kwa jina la corona ulilipuka mwaka jana Wuhan nchini China. Viongozi pamoja na wananchi sote tulidhani ni homa ya kawaida. Wanasayansi wakiwa na watafiti waliamua angalau kuisaka tiba yake. Kilichotushangaza na kutuacha vinywa wazi ni kuwa korona hauna tiba. Uwele huu ulizidi kuenea mpaka ukatangazwa kama janga la ulimwengu. Haukuenea Uchina peke yake, bali hata mataifa mengine yaliathirika. Vifo navyo vilianza kushuhudiwa, hivyo basi watu wote tukashikwa na kiwewe. Madaktari walijaribu wawezavyo, lakini juhudi zao hazikuweza kufua dafu. Hivi majuzi wa Kenya tulihuzunika kwa kusikia ati korona hatimaye imewadia. Rais wetu Uhuru wa Kenyatta naye akatupasha kuwa janga limetufika. Alitupa nazo njia za kujikinga na kuwasihi wa Kenya wote wazitilie maanani. Mambo mengi yalisitishwa humu nchini, na pia safari zote za ndege zikakatizwa. 15 nao mwezi ni wa Machi itakuwa kumbukumbu miongoni mwa wanafunzi. Shule zote ikiwemo za msingi, za upili na hata vyuo navyo havikutengwa. Wanafunzi na hasa watainiwa walirudi manyumbani, ingawa shingo upande. Lililobaki ni kumsifu Mungu aturumie, angalau atuondolee janga hili. Uoi, uoi, Mola twakuomba tuepushe na janga hili. Uoi, uoi, Mola twakuomba tuepushe na janga hili.